Sasa vipi ile mama? Poa sana, mimi niko stories za wiki yote. Wiki imekuwa busy but tunazoaga niko ng'ang'ana tu. Yeah man. Mimi kwa nikishughulika hapa kupoa tu. Na nishakuwa niko busy naangalia mtandao ni wasanii Kenya wanafanya nini. Yeah. Kama leo nimeona Otile Brown mazee ameenda Icebox. Unajua? Yeah. Ameenda Icebox. Unajua Icebox ukienda umetoboa. Yeah. Hata kama ile chain alinunua kidogo, lakini ile nyumba ukiingia umenunua kitu original. No. Umeingia pale customers watu kama kina Davido, wase wenye wako na mfuko nzito Bana Boy, kitu kama hiyo. But wazo Otile Brown mse waga ametry, yani yu kazana mse ako busy. Iko busy. Si kawa si wengine huko hivyo umetrend na ngoma moja sasa ni kuchili acheki. Ni noma. Sasa unapiga ngoma moja imetrend wewe umeona ushafika. Unafika tayari. Basi unajua hapo Otile Brown nasema amerepresent Kenya, lakini upa Kenya wasanii ni kitu moja mazao ni ngumu sana wajengani. Unajua hiyo ndio sasa shida. Unaona? Sio kawa wase watize. Unacheka Diamond mse amekam ana pick mse wake anamsupport. Exactly. Mpaka mse ana make it. Exactly. Hiyo ndio tuna miss Kenya. Angalia Diamond amejenga ngapi sijui kina Rayvanny, akina huyu Konde Gang anaitwa nani? Harmonize. Watu wanatoka kwa Diamond. Zuchu, angalia hata kama contract yake ni ngumu lakini anawaje? Si eti contract yake ni ngumu. Wacheki ndio usign contract. Si waga unaisoma kwanza, unaelewa. Alafu unasign. Sasa kitu noma ni ile ya msame kumake umeenjoy hiyo contract, wakati unataka kutoka ndio unaanza kusema mazee contract nimesign kitu nalipwa 10%, kwani ukusoma hiyo ndio waga noma sasa. Sasa hiyo ndio kitu hakuna Kenya wewe ukianza kujenga unabomolewa. Ukienda kutoka step hivi ndio maana wasanii upcoming ni ngumu sana wakitoka, maana hakuna mtu anawashika mkono. Unaona, na hiyo ndio kitu tunafanya culture yetu. Sisi tuna work sana, hata siku kama ndio naenda vijuzi akina Vida walitoa wasanii wakubwa hata kulipa studio. Unaona hao ile wanakuja wasema si tukitokea nikaa kupromote ni jina, wanataka jina tu ati promote alafu natoa ngoma free. Sasa wanategemea studio ndogo ama wasanii wadogo wa grow kama utakulipa. Hiyo ndio noma. Alafu na imagine hiyo studio umeinvest kitu kama 2 million Kenya shillings. Alafu mtu anataka na atakuja atoe ngoma yake free kwa sababu ana jina tu. Hiyo haiwezi. Haiwezekani. Naona sisi tunafanya kazi na wasanii wadogo. Na tunashukuru ni watu wana bidii. Maana msanii ajulikane ni mtu atachanga, ataenda tafute kwa mamake ampate support, atafute mamake ampate support ndio atoe ngoma. Support ndio ujengana. Sasa nishabiti na wasanii wengi Kenya yani nishakuwa nikiinteract nao. Sasa tulikuwa February nilikuwa naenda Kenya. Wacha nikupe story. Nipigie. Hiyo ni February nilikuwa naenda Kenya. Wakati tulikuwa nafanya na Yvonne, so namkumbuka. Sasa Yvonne nikaandika Yvonne, mazee nataka tupromote studio. Yani tufanye promotion ile vile tunaweza ndio studio julikane. Maana tulikuwa tushafanya inaitwa nini? Kakukushika kwa YouTube, alafu mtandaoni sasa ilikuwa tulete mtu. Sasa Yvonne akaniambia hii kitu tunaweza kujenga. Tukiita msanii mkubwa. Naona sasa hiyo jina msanii mkubwa. Jina ndio noma. Mkubwa. Ni noma. Sasa mimi niliposikia msanii mkubwa nikasema hapo tutatoboa mbaya. Hapana, sikutoboa, nikafikiria do mwanzo. Do inakuja na jina kubwa Sasa hapa itakuwaje? Na mimi nilikuwa nimechanga
kitu kama 1000 euro. Lakini sikuambiwa kana Yvonne nimechanga nimeweka kitu kama 100k hivi ya promotion. Maana unajua Kenya wakisikia hiyo sasa bei inapanda. Akaniambia msanii mkubwa. Sasa mimi nikafikiria msanii mkubwa itakuwa kama Diamond vile alikuja Azimio. Akatoa private jet kutoka wapi? South Africa. Alafu akaperform 2 hours akalipwa 2 million. Nafikiri ilikuwa 2, sikumbuki figures vizuri, nafikiri ilikuwa 2. Ilikuwa 2 million. Sasa mimi nikafikiria itakuwa kitu kama hiyo, mtu labda atakuja pale mimi msalibiki niweke 2 million ndio tuanze job. Sasa mimi kwa Yvonne unataka kuleta msanii gani mkubwa? Akaniambia OG. Jina kubwa. Nikasema hiyo jina maze OG. Calligraph Jones. Na hata mwanzo nakumbuka nilikuwa sijui wewe ndio ulimtroduce kwake. Si unakumbuka? Wakati ule uniambia kuna rapa mmoja Mkenya noma sana. Piga rap. Hiphop noma. Sasa mimi nilikuwa naona video zake, nilikuwa hata fan wake. Nilikuwa naona huyu chali mazee niko talented, niko poa sana. Sasa Yvonne aliponiambia ni OG, nikasema nasema okay, acha tusikie atasema nini. Nikamwambia na hiyo pesa tutaweza. Nikamwambia wewe ngoja nitaongea na yeye. Naona sasa ilikuwa sijui tarehe ngapi hata sasa, ilikuwa February tu hapa this year. Sasa Yvonne akaongea, mimi nilikuwa niko Kenya. Yvonne akapiga simu akaongea na manager wake. Huyo manager wake mtu Francis Shirukulu Francis. Yvonne akaongea na Francis akasema ngoja atakujibu. Sasa ilipofika saa moja hivi Yvonne akampiga simu ati Shirao mjibu. Ndio jamaa mtashiro jina yake Shirukulu. Huyo Francis, tuseme tu Francis amemjibu na Francis ameuliza sisi tuna ngapi? Unaona? Sasa unajua vile tusikie sari tuna ngapi? Nikasema that is very interesting. Kajua hapo ni kutoa doma. Hapana mimi kajua hapa mtu anaweza bargain. Unajua msanii wasanii wengi huwa na bei yao, wanakwambia tu hii si tunataka hii. Nitoe ama tuache. Unaona? Mimi akaniambia ati tuna ngapi? Sasa hapa mimi nikasema hapa sisemi nyingi. Nikasema sisi tuna 25k peke yake. Unaona, mimi nikafikiria hata nijibu hiyo 25k hiyo ni nini hiyo. Hapo ndio nilijua mazee wasanii Kenya hawana pesa. Unaona, ni jina tu. Ni jina kubwa lakini wasanii hana pesa. Unaona? Sasa mimi nilipoambia 25k nikaona nikasema chap. Hapana, alisema 25k aka-accept. Lakini akatupa condition ati 25k sisi tubebe vitu zetu twende kwake kwa studio. Nikaona hiyo si poa, manake sasa itakuwa hakuna advertisement ya studio. Unaona? Unaona, akasema na tukitaka yeye akuje ni to double up. Mazi siku bagay. Manake mimi kwangu niliona ni cheap. Nikifikiria hiyo jina ni kubwa. Alafu na nilikuwa nimeplan 100k, 100 napata ni nusu ya ile plan. Unaona? Mimi nikasema okay, mwite. Unaona, sinajua no problem. Hoji akasema sawa. Akakuja. Wewe ngoja, wewe acha nikupe story. Ilikuwa ni Thursday. Mzee akatuambia kitu saa 4 tuwe hapo tusha set kila kitu. Sasa vijana wangu waliposikia Ojia anakuja, hao pia wamebabaika. Ojia anakuja kweli? Naambia anakuja. Hiyo nitabelieve tu nikimuona. Nitabelieve tu tukimuona. Sasa unaona? Ilipofika siku hiyo kitu kama 10 hivi. Mimi nikakuja hapo studio, baada ya kuja alipiga simu katikati hapa akisema alikuwa jams za Nairobi. Jams za Nairobi na akatokea kitu kama ilikuwa kitu saa 6 hivi. Saa 6 hivi kidogo, manake walikuwa na communicate na Yvonne alikuwa na namba. Sisi na Yvonne kalia. Pap kipik ni manager wa OG
Oji Ushiro. Shirundulu. Francis, tuseme tu Francis. Akasema tuje chini. Unaona, nikamwambia Francis wakuje juu. Hapana, amesema tuje chini, hiyo pesa ni tu Oji atoki kwa gari kama hiyo pesa iingie kwa simu. Unaona, Oji atoki kwa kama hata mimi nikasema okay, nikateremka chini na Yvonne. Hiyo Francis ndio alikuwa nje kwa gari. Unaona? Gari moja ilikuwa ni Toyota moja black. Sisi kama ushajiona kwa video Toyota moja black, ni Crown, ni Toyota Crown nafikiria. Sijaicheki. Hujaicheki? Okay. Hata watu wanacheki, mnaweza cheki hizo video hapa kwa YouTube. Tutaweka link hapo chini. Sasa akatokea na gari moja black. Francis ndiye akaja huko nje na tuwait. Nikamuuliza umefika? Oji kapi yuko kwa gari. Okay. Nikamwambia sasa na transaction tunafanya hapa nje ama tuende kwa gari. Akasema tuma tu hapa tumesimama hapa. Naona mimi hapo mpesa nikaingia pap. Nikamwambia kwa namba gani? Kwa namba yake wewe sasa Francis. Tumia pap. Kaingia. Hiyo ndio zura Kenya. Mpesa si hatuna paja. Kitu ya haraka. Yala. Sasa mimi si Francis akaenda kwa gari. Akaingia ndani, sijui alikuwa anaongea nini, anacheka kama pesa imeingia ama sijui kama anafikiria hiyo pesa. Hizi ndio pesa ni ya uongo. Wanawake walikaa huko wakiongea. Okay. Alafu Oji akatokea pap. Wakatokea yeye Francis na chali moja anakaa kama pasta mzee. Chali moja ukijeki kwa video utaona chali moja ana smile zake ni hivi tu. Jamaa kaka pasta sikuja. Atesema mbaya sio pasta. Sasa wakatoka wakaingia gari, tukapata nao mpaka studio mpaka juu. Sasa mimi tukapo kwa studio. Sasa nikawa introduce nini nikaambia Oji vile tuna respect na vile tunashukuru amekuja. Oji pia akafurahi akasema poa, kakacheki studio akasema studio iko poa nini akasema I've done a good thing for the youths down there, kitu kama hicho. Unaona? Sasa interview ikaanza. Nilikuwa kachapa interview, nikibu maswali zake ikaisha. Sasa so unaona hizo video ziko part 1 na part 2. Part 1 ni Oji anafanya tu interview. Sasa vile tuko pale Oji amepambwa na vile tunaongea nini, muziki imewekwa pale, Oji akaanza kupayukwa okay. Anaanza kusema vitu, unajua sasa sisi tunamsikiza tu yeye anaongea vile walitoka Maislandos akaenda sijui wapi huko mlimani sijui anakaa wapi huko juu, unaona uptown, tunaita uptown Nairobi. Okay. Yeye alitoka huko sijui alikuwa anaishi hapo nyuma studio sijui nini, alikuwa na studio nyingine ilikuwa inaitwa sijui wapi kwa hapo juu, unaona. Na vile alifanya kama waiter Malindi. Okay. Alifanya hizo vitu anasema ulisi anasema peke yake. Hiyo ikawa ni life story sasa. Hata yeye anazuri anapayuka tu peke yake, sisi tunamsikiza. Vile alikuwa unajua yeye ndio sasa ndio master of ceremony. Yeye anaongea sisi tunasikiza. Vile alikuwa nito nini alifanya waiter Malindi, vile alishikwa akalala in the Soreria. Unaona sisi tunasikiza tu hizo stories zote ziko hapo hivyo, sasa mtu afikiria anasema uongozi, tutaweka link muangalie hapo hivyo. Unaona anazungumza hizo stories zote, alafu nikafika wakati vile sasa ashaanza stories za wakardinali. Unajua wakardinali wako famous. Hawaseni unoma. Sasa Oji akaanza kusema vile alikutana nao sijui 2012 sijui wapi sijui nini. Alafu akapayukwa ati na ukikutana na siku leo tu wamesota ile mbaya. Sema amesota mbaya. Every time wakardinali niliwapeleka kwa studio in 2012, they were nobodies your time. They were just kids who arrived. Nikapeleka kwa studio nikashikanisha mpaka na studio na recording hapo umoja mali kutengeneza Zozanation kwa Ares. Sasa unaona
na ni kitambo. Sasa hizi ndio vijana wanaanza kupata their break, yani chini ya maji yani. Sasa hizi kwanza nikushua ukipata nao amesota vibaya sana. Sasa amesota ile mbaya. Sasa mimi hiyo aliposema hivi nika click kwa kitu nikasema hii ndio itakuwa title ya hii video. Noma. Hapo aliwaanika mbaya direct. Wewe ngoja story bado. Nakusikiza. Na kama ni ujibu unaona kitu kama ni uongo. Tuna evidence kila kitu, unaona? Tuna evidence vile nilituma 50k kwa simu yangu kila kitu, sio ni kitu uongo, unaona? Sasa aliposema kardinali wamesota, akasema this is a very good thing kwa kama title. Maana sasa tulikuwa nataka yake toka tuite kardinali watoe nao pia wazungumze ni aje, mbona kila anasema yao. Okay. Oji alipokuwa anaenda kamuuliza hata hiyo iko kwa kamera lakini hatukuweka kwa YouTube. Nikamuuliza Oji kama hii video ikitoka interview kama anaweza kutupostia kwa nini yake. Unaona? Maana yake Oji ni mtu ana followers ngapi kwa IG? Hata sijui, maybe mita kadhaa. Nafikiri amefikisha mita. Amefikisha nafikiri 2 million kama hiyo anafika. Sasa niko nataka tu maana yake sasa nitakuwa tume advantage pia sisi. Unaona? Maana yake akiweka pale mafollowers wake watao pia na advertise hizo. Nikamwomba akakubali. Uje akakubali. Kama mwanaume unaona mwanaume anamuuliza kitu na unakubali. Unaona? Nikasema okay. Sasa hii video ilipotoka hivi mimi ilipotoka hivi sasa CCG alisema atapost kwake. Akasema ikitoka tumia Yvonne amtumie. Okay. Tukatumia Yvonne akamtumia. Maze mtu apost kitu. Alilenga. Maze huyo mtu ni hapo ndo nilijua huyu mtu ana character. Maze ni muongo. Apost hii kitu. Mimi nakaa apost hiyo kitu. Yvonne anamuuliza kesho. Sijui niko busy. Sijui nimetoa ngoma nyingine hivyo lazima ni promote. Unaona? Akakaa maze atoi. Unaona? Sasa mimi nikajua hii video ya pili ilikuwa baada hatujatoa hii alisema kardinali wamesota. Okay. Ilikuwa ni ile first ile interview. Unaona? Yeye anatulenga tu, anatulenga hivi, unaona? Unaona mimi kanyamaza tu sisi kumfollow. Sasa tulipotoa hii video ya pili nikaweka tu title hii title ndio maana yake sasa ilikuwa ni alikuwa disrespectful na kandanganya na mtu akaweka tu makusudi. Nikasema Oji anasema wakardinali wamesota. Hii video pili. Sisi ndio ndio hiyo video. Na bado sijaicheki. Ngoja ilikuwa ni mwanzo hiyo title tulitoa. Nakwambia kwa nini. Sasa Oji tuweke ile video nimeka almost 1 month. Ameenda Swiss nini Dubai akarudi anasema sio naenda Dubai promote ngoma yangu nikirudi taweka nini.